lakini alianza kucheza akiwa baada ya shule ya upili. Alikuwa ni mchezaji wa voliboli. Na sasa tuende kupata kufahamu kitu gani ama nani alimchochea yeye kuingia katika soka. Kennedy Ouma Onyango, mchezaji wa safu ya ulinzi ya Kakamega Homeboys, ndiye difenda aliyeongoza kwa ufungaji wa mabao kwenye ligi kuu ya soka nchini msimu 2019-2020. Onyango alifunga mabao manne na kuzalisha mabao mawili ndani ya msimu mmoja, akisaidia Kakamega Homeboys kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu chini ya mabingwa Gor Mahia, huku akipoteza mechi 4 miongoni mwa 22 walizocheza. So far Homeboys naona vitu ziko sawa, like season imepita, naona imekuwa awesome. Nimecheza game kama zote, nimefunga bao kama 5, being a central defender, that's an achievement to me. And niko na assist mbili. So, naona vitu zimekuwa poa hapa Homeboys. Lisilojulikana na wengi ni kwamba Onyango mwenye umri wa miaka 31 hakucheza soka akiwa utotoni. Alikuwa mchezaji wa voliboli shuleni. Alipomaliza kidato cha 4, kakake Benjamin Okech aliyekuwa Sony Sugar wakati huo alimchochea kuingia kwenye soka. Alikuwa anatembea na mafutibola kwa wingi. I think amekuwa kimmotivator akiwabebea viatu. Sasa amefika level ameanza kuona anaweza cheza, na ile discipline yake pia imemweka penye yako. After high school ndio nikaenda kutembelea bro wangu alikuwa anacheza Sony by then. So and of course unajua hakuna teams mingi za volleyball, so ilikuwa tu ni football. So ningewapeleka ground, but siko na train, ningewapeleka ground nikae huko. So kila siku alikuwa ni motivate like, naweza cheza mpira, just give it a try. So, ukanibaya viatu, nikaanza kutrain pole pole, but don't, nikuwa naogopa ogopa. Kutoka hapo, kipaji chake kilichipuza. Ghafla alinaswa na viongozi wa Sony Sugar, sehemu alipoanza rasmi safari yake ya soka, hadi kumfikisha Kakamega Homeboys. After hiyo, ikanimotivate, nikasema, kumbe naweza. So, nikajaribu kutake serious. So after hiyo ndio nikasainiwa homegrown, walikuwa wamepanda ligi wakashuka, so nikasainiwa homegrown. Homegrown sikukaa sana, nika like 6 months. Nikatoka nikaenda Nakumat, hiyo kulikuwa na mzungu hapo, kulikuwa tumecheza nao, so akanicall, akanisaini Nakumat. Nakumat nikakaa seasons kama 2. Na baada ya Kakamega Homeboys kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi msimu huu, hamu kuu ya Onyango sasa ni kushamiri kwenye michuano ya ubingwa wa klabu za Afrika fursa itakapojiri. Going by vile nasikia like tunaweza kuwa spot ya namba 2, tucheze confederations, inaweza kuwa poa sana because hakuna mchezaji atakayecheza nini continentals, inakuexpose kama mchezaji, inaexpose team yenyewe, unaona. Baada ya msimu uliofana na Kakamega Homeboys, Onyango anaifanya safu ya ulinzi ya Kakamega kuogopewa na washambuliaji wa upinzani, amepuuzilia mbali fununu za kutaka kuihama miamba hiyo. Kwa almost the last 3 years and contract yangu itaisha in 3 months time. And mwenyezo kwa football, but mi bado mchezaji wa Homeboys. Kennedy Onyango, maarufu kama Nemanja Vidic wa Kakamega Homeboys, anaishi akiamini kwamba mchagua jembe sio mkulima, kwani licha ya kucheza voliboli utotoni, soka ndio inayomlipa ukubwani. Ahmed Bahaj, KTN Michezo. Naam, ni taarifa yake Kennedy Onyango. Ukuta ule wa Kakamega Homeboys, mchezaji wa central defense, defender zaidi ya defender, anatoa kazi kweli kweli, na kama takwimu zinavyoelezea amefunga mabao 5, ndio defender anayeongoza kwa ufungaji wa mabao, na amesaidia Kakamega Homeboys kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Gor Mahia wakiwa wamefungwa mechi 4 pekee ndani ya mechi 22 walizocheza. Kwa kweli ni defender wa nguvu kweli kweli. Twende katika mjadala wetu wa leo. Nilivyokuambia hapo awali, kati ya Arsenal dhidi ya Chelsea, je, Anthony Taylor kutenda haki katika hiyo mechi? Ujumbe wa kwanza unakuja kwa bwana mmoja anaitwa Ali Athman akisema kwamba